wewe nazi, mimi odo mbwambo. Mume wangu kokote alipo, anisikilize mimi tu. Asimsikilize mtu yoyote, asimsikilize mama yake, wala asisikilize ndugu zake. Anisikilize mimi tu. Na kama ninavyopasua hii nazi, moyo wake upasuke hivyo hivyo juu yangu. Oya.
Sasa basi na mimi chukua ndoo basi. Sijawahi kuzungumza na wewe. Istoshe, sisi ni wapangaji tu mondani. Hatujawahi kuzungumza. Hatujawahi kupiga story yoyote mimi na wewe. Tusizoeane. Sawa, eje. Naomba nisamehe. Nisamehe. Samahani kwa sababu. Fuata maisha yako, nifuate maisha yangu. Okay? Umeamua kunitekenya. Kwa amani, tunimekuita kwa amani. Unajua kunitekea? Basi sana. Eisha, nisamehe mimi. Nisamehe. Sijui unanielewa. Nimeanza kunichukua noma. Hamna brother, nahisi nimefananisha. Unanitekea? Samahani. Unanielewa? Nyofua nywele. Ndogo wangu. Eh, dada ananiumiza na nisaidie. Ananiumiza. Huh? Huh? Najua ipo siku.